Karibu sana, leo ni siku nyingine. Tunajifunza jinsi ya kucheza vitikizano anavyoimba mhudumu wa misa, shemasi, padre, askofu, kardinali, baba mtakatifu, yeyote atakayekuwa anaimba. Kwa watu wengi jinsi wanavyovicheza hivi, unakuta padre anasema Bwana awe nanyi, yeye mpaka ampate anakuwa tayari ashamaliza. Au anaweza kucheza key ambayo ufunguo ambao waumini wanashindwa sasa, waitike ile aliyoimba padre au waitike aliyopiga mpiga kinanda. Bwana awe nanyi. Nakati anasema bwa, yeye anapiga bwa, vitu viwili tofauti. Bwana awe nanyi. Maona mtu anaimba tofauti kabisa na ile ambayo alikuwa ameanzisha padre. Sasa hili kitu ambacho mapadri wengi wa huduma wa ibada wa misa huwa hawakipendi kabisa, kwa sababu unachanganya waumini, unaleta contradiction. Sasa itike ya padri au itike ya mcheza kinanda, kwa unakuta pia sometimes waumini wanachelewa kuitika au ana delay kwa sababu anashindwa sasa hapo tuitike ya padri nipi. Unakuta kinanda sasa ndio kimezidi ile sauti ya padri, kwa hiyo waumini unakuta wanaitika ile ya mcheza kinanda, kwa unakuwa umewachanganya waumini. Kwa hiyo nawakufundisha njia 12 na nyingine za ziada ambazo nimeziandaa kutokana na uzoefu wangu, ili zikusaidie kucheza kwa usahihi bila kukosea. Cha kwanza kabisa ni jua kucheza funguo nyingi. Ikiwezekana jua funguo zote 12 za meja. Funguo 12 za meja ndio kama ile C D E F G A B, afu uweze na zile flat zake, D flat, E flat, F sharp, E hapo ni G, G sharp au A flat, na B, D flat. Mbona unatakiwa uweze vitikizano vyenyewe ndio kama Bwana awe nanyi. Nyingine fumbo la imani yetu, au padre anaanzisha wewe uliyekuja kwa la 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 la, Bwana utuhurumie. Sasa mcheza kinanda hapo kumtafuta sasa. Bwana utuhurumie. Afu wengine unakuwa anaanzisha huko sauti ikiwa juu zaidi. Unapofanya hivi inatakiwa sauti iwe chini kabisa, yani iwe chini sana, sio sauti iwe juu kabisa. Ili ndio utafute. Kwa unatakiwa unasikia mwenyewe pale. Kwa hiyo sasa hizi mbinu nimekuandalia kama ifuatavyo, sio kwa ajili tu ya hivi vitikizano, pia nyimbo. Ikianzishwa wimbo mfano Mungu ni pendo apenda watu, Mungu ni pendo atupenda. Sasa wewe ameanzisha kule Mungu, anaanza Mungu ni pendo, tayari ushawashusha. Unajua anaanza pale pale Mungu ni pendo. Mbinu ya kwanza kabisa inasema jua kucheza funguo nyingi, ikiwezekana zote 12. Mfano anaposema Bwana awe nanyi, kama ni funguo si kabisa, Bwana awe nanyi, Bwana awe nanyi. Akapiga kwenye D major. Bwana awe nanyi. Akija kwenye E flat, E flat. Bwana awe nanyi. Atakuja kwenye E major. Kwenye F sharp Bwana awe nanyi.
wakati Bwana kwenye A ya kawaida kwenye B flat kwenye B sharp B ya kawaida ni B ya B major ya kawaida Bwana awe nani hapo nimezi harmony kwa kutumia major kwa kutumia kodi ya kwanza ya 4 na ya 5 kwa hiyo unaweza ukazi harmony jinsi unavyozitaka mwenyewe hapo nimetumia tu major kabisa kodi ya kwanza ya 4 na ya 5 kwa hiyo ya kwanza jua kucheza funguo nyingi kwa hiyo utakapoanzisha wewe moja kwa moja unajua huu funguo wote si unaojua unakuwa confident nao hiyo ni ya kwanza ya pili angalia wakati au muda ambao ameanzisha kuna asubuhi mchana jioni au siku hiyo misa au ibada inafanyika saa ngapi sauti ya binadamu asubuhi ni tofauti na ya mchana tofauti na ya jioni ni tofauti na ya usiku asubuhi mtu makoa yanakuwa hayajafunguka kwa sauti inakuwa pia anaimba kii za chini sana funguo za chini kabisa kwa hiyo kama ulikuwa umezoea kumtafuta kwenye funguo fulani hapo kama ni asubuhi inabidi ushuke kama mchana ulizoea kwenye funguo fulani misa ikifanyika asubuhi mtafute kwa chini yake Yako sio lazima iwe hivyo. Kuna wengine wana maintain kiufungua anacheza pale pale. Yaani ipo constant. Hapindi sana. Anatoka nusu toni kwenda juu, nusu toni kwenda chini. Kwa hiyo unatakiwa umzoee. Kingine kuna ya tatu inasema angalia mazoea ya funguo au pitch anayoimba siku zote. Anzia hapo. Yaani iwe kama ndio sifuri yako ili uangalie kulia na kushoto. Anzia hapo. Angalia aina ya kitikizano lakini kama kitikiza labda Bwana awe nani inueni mioyo namshukuru Bwana la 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 inabidi uangalie kwanza aina ya kitikizano. Kama hiki kitikizano fulani huwa ananzega kwenye ufunguo fulani. Kwa hiyo hapa kwa wakati huu niende hapa au hapa. Kwa hiyo uwe na mazoea ya ule ufunguo wake ambao anaanzisha kwenye kitikizano hicho kwa sababu ipo nyingi Bwana awe nani wewe uliyetumwa wana utu. Kwa hiyo unaangalia kwanza siku zote huwa anaanzisha wapi. Umeona eh? Kwa hiyo angalia mazoea ya funguo ambao yeye kila siku huwa anaanzisha. Lakini ya pili angalia na wakati. Okay. Twende ya nne. Kariri funguo ya mwisho ulocheza wimbo. Kariri funguo ya mwisho ulocheza wimbo au kitikizano cha mwisho. Umeona? Mfano kitikizano cha mwisho mfano baba yetu uliye mbinguni ile. Baba yetu uliye mbinguni kule tunaimba baba yetu baba yetu Kuna sehemu wakija kusema maneno fulani, inatakiwa tena muendelee kuimba mbele. Kwa hiyo hapo kitakacho kuokoa ni kile kitikizano cha mwanzo kile ambacho mlisha imba, ambacho ulikuwa unakicheza. Kukariri kile kitikizano cha mwisho hata wimbo kama ni wimbo mfano labda umeimba umetoka kwenye sehemu gani ile ya sehemu ya sadaka mfano umeshaimba ule wimbo wa mwisho kabisa ule sala yangu ipae unaweza ukakariri ile kiu ulianzia kwa hiyo yakija kuanzisha kitikizano chochote unakuja kulifa kwenye ule ufunguo ambao ulikuwa unapiga mwisho Bwana we nani
Wewe unakumbuka tu kulikuwa anacheza sala yangu na no, na no, no. Hey, itakuwa A hiyo. Itakuwa A kwa sababu kwenye D no. So ile so yake ndio A inapoanzia. Sasa yasema Bwana we nani? Afu alikuwa anapiga sala yangu kwa utakuta vinaendana. Kwa hiyo ilikuwa kwenye do no, no. Kwa hiyo itakuwa kwenye A. Bwana we nani? Kwa unakuwa na tabia ya kukalili, usipokuwa na tabia ya kukalili ile pichi ya mwisho inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anaweza kaanzisha kitu kama hiki alafu baadaye mkaimba, baadaye ikaja sehemu nyingine akaendelea sauti ile ile, lakini wewe kwa sababu huna tabia ya kukalili ile unashangaa unaanzisha kingine, unaanzisha ufungo mwingine, unakuwa mnapishana. Hiyo ni ilikuwa ni njia ya ngapi? Njia ya nne, kalili funguo ya mwisho uliochezea wimbo au kitikizano au pichi ya mwisho kabisa kupiga. Kikalili inakusaidia na kukuongoza kabisa. Njia namba 5 inasema mtafute kwa chromatic scale. Kwenye video iliyopita nilikufundisha kucheza chromatic scale. Ilikuwa makusudi yake ili uweze kuja kutumia hii. Chromatic scale ni ile unapiga bila kufuata sauti yoyote, bila kuruka nota yoyote, button yoyote, mfano. Kwa mfano, Bwana we nani do, do, naanza. Bwana we yuko kwenye A moja kwa moja. Mfano, labda anaanzisha, wewe uli Bwana utu, wewe uliyetumwa la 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 la. Kwa kutumia chromatic scale, unajua kabisa ile wimbo kwanza unaanza. Mimi sofa mido wewe uliye, kwa hiyo unakuja kwa chromatic scale kwa sauti ikiwa ndogo kabisa. Wewe uliye tumwa ole mi wewe, kwa hiyo scale yake inaanzia hapa. Tafuta do kwanza, do ndio iwe kama sifuri ya kupeleka pengine. Umeona? Kwa hiyo njia nyingine ya kumtafuta kwa kutumia chromatic scale, hiyo ni namba 5. Namba 6 inasema kariri pitch sauti ya C major, C kuu. Kariri C major. Yaani ujue kabisa C major do yake inaanza hivi. Do, do, do. Kwa hiyo akishaimba popote pale, wewe unajua kabisa zero ya kinanda ni inasomeka kama C major, C major. Do re mi fa do. Wewe uliye. Do re mi fa so lo. Do re no. Wewe do re mi fa so lo. Wewe. Do re, umeona unakuwa unatafuta ile pichi kwa kutumia do. Do ndio inakuwa kama funguo sifuri uliokalili kwenye kichwa chako. Huwezi ukakalili pichi zote. Lakini ukikalili funguo mmoja itakuongoza kujua funguo nyingine. Do. Do re mi fa so lo e uli yetu, unajua kabisa hiyo. Unaona hiyo inakuwa ni rahisi kwako. Lakini pia namba 7, fanya mazoezi ya kusikiliza nyimbo za funguo mbalimbali. Utajikuta umekariri pichi yoyote inayoimbwa. Ukiwa na mazoea ya kufanya kitu chochote kwa muda mrefu, utakuwa unajikuta kabisa unazoea. Yaani unazoea. Mtu akiimba wimbo wote unajua hii ni funguo D. Hii ni E, hii ni C, hii ni F, hii ni G, hii ni nini. Kutokana na yale mazoea ya kufanyaje? Mazoea ya kusikiliza hivyo vitu kwa mara nyingi sana. Kitu chochote unachokifanya mara nyingi sana, inakuwa unapata uzoefu mkubwa sana. Kufanya mazoea ya kusikiliza nyimbo mbalimbali kama nyimbo za kwaya au hivyo vitikizano vyenyewe, unaweza kusikiliza mapadri mbalimbali, wahudumu wa misa, maskofu nani, kabla ya tukio lolote. Mfano, labda unajua leo misa itaendeshwa na askofu, ndio atakuwepo askofu. Kwa unajua kabisa ile Bwana awe nanyi, labda askofu mkuu wada, labda yeye ufunguo wake wa kuanzia kabisa huwa anaanza B sharp.
Bwana awe nanyi. Umeona eh? Ila kwa sababu umesha sikia ile picha yako umemtafuta kabla hata ibada kuanza au misa kuanza, umeona eh? Kwa hiyo fanya mazoea ya kusikiliza nyimbo na hivyo vitikizano mbalimbali. Lakini pia ya namba 8 inasema penda kufanya mazoezi ya pitch air training. Ukisikia wimbo gundua ni ufunguo fulani, alafu angalia pitch kama ni sahihi. Unajifanyisha air training. Hear and pray. Yaani unasikiliza unasema, unasikiliza wimbo wote unasema, hii kwaya hii au hizi instrumental hizi, huu wimbo utakuwa ni ufunguo D. Huu ni ufunguo D. Alafu unakuja kujaribu kweli kwenye pitch. Kuna pitch siku hizi mpaka za simu, pitch ile unaweza ukaidownload, unasikiliza. Wewe unakuja unakuta hapo umeipatia kabisa, unasema yes, hapo umefanya air training. Unafanya nyingi 3 4 5 mpaka 10. Utajikuta umezoea kabisa. Kila ufunguo wote utakao wimbo wote unakuwa unaweza kujua hapa ameimbia wapi. Namba 9. Ukishindwa kucheza funguo zote, basi tumia walau transpose. Kwa yule aliyeshindwa kabisa kucheza funguo zote, hizi funguo zote haziwezi. Hizi. Basi pale napoanzisha Bwana awe nanyi, tafuta ufunguo. Bwana awe nanyi. Wewe huwezi kucheza kwenye E flat. Basi tafuta transpose ilipo, weka, afu cheza. Ichezee kwenye ule funguo ambao kama upo kwenye E, shusha moja. Kama upo kwenye D, pandisha moja. Kama upo kwenye D, utashipandisha moja. Mwani kwa wale ambao hawezi kinyingi. Na si muweze kucheza funguo nyingi ili iwe rahisi sana. Sio kwa ajili ya vitikizano tu, pia kwa ajili ya faida nyingine nyingi. Hiyo ilikuwa namba 9. Ukishindwa kucheza funguo zote, basi tumia transpose. Lakini namba 10 inasema ondoa au hakikisha kinanda hakina transpose wakati wa kutafuta ufunguo. Kinanda kikiwa na transpose, mfano mtu anakuwa ametranspose mpaka 3 negative au positive. Sasa unatafuta hivi, unakuta mbona pitch haili ile usahihi wake? Unatafuta kwenye C, kumbe mwenzako kwa shaweka mpaka hakikisha kinanda kipo hakina transpose kabisa wakati unacheza hizo, umeona eh? Transpose iwepo endapo umeona ulipokuwa umeweka transpose inafanana kabisa na anapoimbia. Namba hiyo ilikuwa ni namba ngapi? Namba 10. Ondoa au hakikisha kinanda hakina transpose wakati wa kutafuta ufunguo. Namba 11. Hakikisha unaweza kucheza kodi mbalimbali katika funguo nyingi. Sasa unaweza ukampata pitch yenyewe ya kucheza. Hapa ndio ugonjwa ulipo sasa. Umeshapata pitch ni ufunguo gani? Ufunguo G. Lakini wewe ufunguo E, D, ufunguo G, huwezi kucheza kodi zake. Bwana awe nanyi, awe loni. Huwezi kucheza zile kodi zake. Kwa hiyo bado itakuwa ni tatizo kwako. Hakikisha kila ufunguo unacheza kodi zile zile unazirudia kila ufunguo. Ukicheza C utashika zile zile, ukienda D flat zile zile. Na kuendelea. Hakikisha unaweza kucheza kodi mbalimbali katika funguo nyingi. Alafu ya 12. Hakikisha kinanda kipo chini wakati wa kutafuta pitch au ufunguo huo ambao ameanzisha mhudumu wa ibada misa. Alafu kisha mpata ndio ongeza sauti. Sasa wengine tena mwingine unakuta anatumia kinanda cha mezani. Bwana awe nanyi, yeye moja kwa moja tu. Vipi inanda kumbuka havina sehemu, yani kupunguza mpaka huku kushoto aanze kupunguza ile volume. Kwa hiyo inatakiwa volume iwe chini, afu mfano Bwana awe nanyi, ushampata. Hapo ndio unaongeza sasa. Umeona eh? Kwa hiyo sio unaanzisha Bwana awe nanyi.
Yaani umeanzisha kwenye ufunguo ambao sio, alafu umeanzisha kwa sauti kubwa. Kwa hiyo anzisha kwa sauti ndogo kabisa. Mtafute alafu piga. Lakini sio lazima kucheza kila sehemu ukacheza kodi nzima nzima. Wengi wana delay kwa sababu ya kutaanza kutafuta kodi pia. Yaani kodi hajui acheze ipi. Kuna muda na mfano po G. Bwana awe nani? Bwana awe nani? Au bwana awe nani? Unaweza ukashika huku tatu, afu huku ukaicheza kama solo. Awe roho yako okay. Unaweza huku ukashika tatu, afu huku ukaicheza kama solo. Umeona eh? Kwa hiyo kodi, na sio kila kodi lazima uipe nota, yani uicheze kodi nzima nzima. Hamna. Sehemu nyingine inakuwa kama passing note tu. Mbona sio kila sehemu. Lakini pia kuna ule muda labda ameimba chini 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 sana. Oktava juu chini. Mfano ameimba Bwana awe nani. Hapo ipo chini sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya humhamishi, ila unahama tu oktava juu. Bwana awe nani. Unaweza ukasema awe roho. Hapo hujamhamisha. Yaani automatically utakuwa umemsaidia sana. Sio kumhamisha key. Bwana au ukasema hamna. Utafute sasa huyo Bwana awe nani. Mfano sasa unataka utafute fumbo la imani yetu, utapataje ile fumbo la imani? Unaanza kwanza kwenye funguo siko do re mi la mi. Ushampata kwa sababu pichi yake ilikuwa karibu na huyo. Hapo utakuwa umepatia. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza pitch, cha kwanza upate ile ufunguo wake mama ni upi. Baada ya kupata ile funguo sahihi, ndio unatafuta ipo kwenye degree gani. Ipo kwenye do, ipo kwenye re, ipo kwenye mi, so fa na kuendelea. Yaani ukifanya hivyo mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Ninachokusihi usimuhamishe padre au shemasi au askofu au mhudumu yoyote wa misa anapokuwa anaimba vile vitikizano. Unawachanganya waumini aitike pichi ipi sasa, ya kinanda au aitike ya padre au anayehudumu pale kwenye misa. Bwana awe nani. Waumini tayari wame kinanda kimeitika kwa nguvu, kwa watu wataitika ya waumini. Kwa hiyo ukiyazingatia hayo utakuwa umefanikiwa sana. Asante sana kwa kusikiliza. Karibu, tutaendelea na mada nyingine zinazoendelea. Asante sana.